Asante sana kwa kujiunga nasi na karibisha kwenye utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya taifa ya utabiri wa hali ya hewa pamoja na UBC. Mtangazaji ni mimi Magyezi Africano. Tuko na hali ya ukame sehemu tofauti nchini mwetu. Sepunyiki za sitaiti zinaonyesha kwamba ukanda mvua imetawanyika kutoka nchi yetu sehemu za kusini na inasababisha hali ya ukame tuko nayo nchini mwetu. Kesho asubuhi tunatarajia kiasi cha mvua ya ngurumo sehemu za Masaka pamoja na Kampala, lakini Mwende pamoja na Nakasongola itakuwa mawingu, na sehemu za Jinja pamoja na Toro tunatarajia mvua ya rasharasha, lakini Soroti itakuwa mchanganyiko jokali na jua kuchomoza, na nyanda za magharibi itakuwa kama hayo pamoja na nyanda za kaskazini. Wakati wa arasiri tunatarajia mvua ya ngurumo kuwa sehemu za Masaka, Mwende pamoja na Kampala itakuwa yarasharasha na Kasongole itakuwa mchanganyiko jakari na jua kuchomoza. Nyanda za magharibi tunatarajia kiasi cha mvua ya ngurumo sehemu za Kasese pamoja na Mbarara, sehemu za Kabale itakuwa yarasharasha na Masindi itakuwa mchanganyiko jakari na jua kuchomoza. Na nyanda za kaskazini tunatarajia hali ya mawingu ya hapa na pale sehemu tofauti, lakini sehemu ya Aroi itakuwa mvua yarasharasha. Kwenye miji kadhaa duniani tunatarajia kiasi cha mvua ya rasharasha sehemu za Nairobi, London itakuwa jua kuchomoza na Cairo, lakini sehemu ya Dubai itakuwa hali ya mchanganyiko jakari na jua kuchomoza. Asante sana kwa kujiunga nasi, tuonane hadi mwingine, kwa heri.